kuuza jana kupambasikiwe leo saa 10:30 naelekea saa 11. Nikasikia zudinisha na gongwa wanamwaka petroli na wanahakisha. Ndio sababu tumeungua hivi. Nikajaribu kutoa watoto, mmoja hakuungua, mmoja ndio aliungua kichwa na mkono. Alafu sasa kutoka hapo nikakimbia paka kwa polisi. Katoka hapo niliona wamama walikuwa wawili na vijana walikuwa wengi, kuna wenye metambua, kuna sedi. Na kwanza walikuwa wameniambia ndio jana ikuwa jana nilikuwa nikipandira mahindi nikaambiwa na huyo mwalimu mwenzangu akasema wewe umebaki tu mchanga tu ndiye atakuweza. Siku mjibu mimi nikaendelea tu na kusembelea mahindi yangu. Mtoto amechomeka kichwa na mkono na masikio. Sasa hivi niko hospitali nimepata tu matibabu. Naendelea lakini sijui kama nitakuwa sawa. Nilikuwa nataka watu washikwe, wawekwe ndani, wanipee tu mwelekeo vile naweza endelea. Juu sababu nimechomewa kila kitu, mtoto amechomwa. Mwingine anavaa asome, sasa hawezi soma, hakuna chochote. Nyumbani sasa kurudi huko sioni. Sasa huko hakuna vile naweza anza juu sababu hata nyumba imemwakika chini. Kila kitu imechomeka, hakuna chenye niko nacho. Hii ya kuchomeka ni ya ine. Juu tangu mwaka 2013, ilikuwa navaa nitolewe hapo na watu wa familia, bwana na watu wake. Bwana akafika mwisho akasema mke wangu hawezi toka. 2016 ikawa tena hivyo. Tena akasema hapana, mke wangu hawezi enda. Ikawa sasa Josephat Odinga ataki kuongeleshana na Koronela Sitengo Ajuta na ali mume wangu tawa. Difanyiwa vitendo na watu wa familia, bwana anaitwa Koronela Sitengo Ajuta na mwingine anaitwa Josephat Odinga na mwingine anaitwa Luseno Andoni Luseno. Walikuja wakaningolea milango wa nyumba wakatoa wakaweka huko kando. Wakanikimbisha akaniweka vijana wakawashika. Wakashika Koronela Asitengwa Ajuta ni mume mwenye meza na watoto wawili. Ikawa sasa wanataka waniweke kwa malandi na niko na watoto wanasoma. Mtoto wa kwanza anasoma taraza ya 4, mwingine ni PB2 msichana. Ikawa sasa sitaweza kumalandi tawe. Ikawa sasa wanipeleke, ikawa imeamrishwa turudi nyumbani, wanirudishia milango nirudi kwa nyumba nilee watoto wakiwa wanaenda shule. Wakarudisha milango hiyo siku ya Monday. Tuesday bwana akaleta vitu kwa nyumba na hakuleta vyote. Kafika mwisho akatoroka kaenda. Kuna mama na mtoto walikimbizwa hapa na kwa kuangalia walionekana kama wamechomeka. So tuliwafanyia first aid, tukaangalia burns venye zilikuwa superficial burns na tuka apply sulfur damazine, tukapea TT injection and we covered them with the antibiotics that is amoxil and flagyl. From there, from the look of things, they are stable and because now it is a case that will require legal intervention, we referred them to Kakamega General Hospital. Tumeona mama ameungua. Mkono imechomeka na mapacha na mikuu. Alafu mtoto ameungua uso. Hiyo saa 11:30 niliona mtoto mwingine kijana msichana mdogo ameungua uso. Upande moto hivi kabisa. Ni bibi mwenyewe ameungua mikuu na mikono. Nikamuuliza nini mbaya, akaniambia kuna watu wamekuja wamepomoa dirisha, wamerusha petroli kwa nyumba, wamechoma. Nikamwambia umechua wenyewe. Mwenyewe akasema anaweza kuchua huko, aliangalia kwa dirisha akaona. Maybe mwenyewe kama anaweza chua, anaweza kuwa amechua. Lakini kwa msasa yenye vile mwenzangu alisema, hii familia ilikuwa na msasa hapa karibu kweli, vita vikali. Hata mwanamke alipomolewa milango, tena wakakuja wakarutisha. Akamwambia rudi kwa nyumba. Hiyo ilikuwa maneno ya subchief
na maskari wakarudisha bibi kwa nyumba. Hii mpango ya kupanga nyumba kuta tena kumchomea kwa nyumba siwezi chua sana vile ilikuwa kama ni hiyo msasa ama ni nini.